berity, hati ukifanya hivyo bei ya sukari itashuka. What is the relationship between a police car that is supposed to transport officers and the price of sugar? There is no relationship. Na kama unafikiri kuna mtu amepandisha hiyo sukari, sio huyo officer wa polisi amepandisha. Sijui kama tunaelewana. Yes. So vile vile wananchi tuwe watu wa kutii sheria. Ndio sasa mkidharau ofisa wa polisi, udharau county commissioner, udharau officer wa forest, ama udharau officer wa education. Sasa tutakuwa nchi ya aina gani? So we must be a country that respect law and order. Lakini vile natetea hawa afisa wangu, pia nao wasiwadhulumu. Natetea raia, wasidhulumu na wasiitishe hongo. Please, it is wrong, it's a curse kunyanyasa mtu ambaye ana nguvu. Hiyo ni laana. Ndio unaona wengi wetu tunaenda retire na tukai vizuri, kwa sababu kuna watu umedhulumu ambao ni watu wanyonge. Wewe uko na mshahara, ukitaka kitu zaidi tafuta mtu ako na mali, muongee huko wadosi. Bana naenda kutafuta mtoto maskini ako na bodaboda hapo, namwambia lete 200. Sijui kama tunaelewana. Bas, kwa hivyo tumefikishana hapa. Kuna zile sub county, kuna sub locations, location and divisions ambao tumeagana. Viongozi wote wa Kajiado watakuja tufanye mkutano moja, so that we try and see the different areas of Kajiado where we want to have more administrative units. Hiyo mkutano tumesema we are going to have it in 2 weeks from now. Lakini in the meantime, kuna sehemu moja nimesikia imeumia sana, inaitwa Mosro. Na mimi nilikuwa pale siku ile rais alienda kuomba kula pale Mosro. Hii Mosro nasikia ni ward moja, location moja, ni haina division, hata ni siasa location za whole ward na ni dunia kubwa. So mimi nataka nitangaze leo tutaweka division mpya ya Mosro, na vile vile tutaongeza location ya pili pale Mosro. Na kati ya hizo locations, kila location tutaongeza locations zingine mbili mbili pale Mosro. Zile zingine za hii Kajiado West na hii sehemu zingine, kwa sababu tumeleta sub county, si lazima tuongeze divisions hapa pia? Si lazima tuongeze locations hapa na sub locations? Hiyo mkutano ndio tutakuwa tumetangaza, alafu pia to make sure other parts of Kajiado tumefanya the same. Ndiyo wakati hii sub county ina settle down, pia kuwe na more divisions, more locations, more sub locations, ndio huduma ifikie mwananchi. Si tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya kitu mzuri? Si watoto wetu watapata ajira? Na hii kazi ndogo ndogo hapa, nimeambia wale ambao wanahusika, hii kazi sijui ya kufagia hapa, ya ku mambo kidogo kidogo hapa, tafuteni watoto wa hapa, msiende kutafuta watoto kutoka mbali. Wale watoto wako hapa kwa sababu officers wale wamekuwa posted from Nairobi. Hii kazi ndogo ndogo ya kufyeka fyeka hapa na kusafisha, mtafute watoto wapike chai hapa. Msiende kutoa mtu mbali kukuja kupika chai hapa. Na kazi kidogo ya serikali, the new DCC must ensure the small works, ile kazi itapatikana hapa ya kuleta wanaletaka nini kwa ofisi, chakula ile ya kupikia officers, mambo kidogo kidogo hapo, ile tenders kidogo kidogo hapa. Wale ambao ni wafanyikazi wa kutoka hii area wapewe nafasi ya kwanza, msiende kutafuta watu kutoka mbali. Kwa hivyo nikifika hapo, nataka tu kumalizia, mheshimiwa Sunku ya ameomba hiyo shule ya Elongata West Primary School haina dawati, na mimi hiyo siku next week wakati unakuja, si nimesema mimi ndio nitasimamia sherehe ya next week hiyo ya